Kama nilivyokujuza, tuko katika maeneo ya Mavoko hapa, lakini hii ni kaunti ya Machakos, kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki, na tumepata kushuhudia hoteli hii ilikuwa inaitwa Sunset Hotel inavunjwa hapa. Na hivyo ndivyo ambavyo shuhuda mwenzangu ambaye ni mzee Henry Nyamwe niko naye hapa katika eneo la tukio kabisa. Mzee Henry, hali hii umepata kuiona? Hoteli inavunjwa. Ni hali ya kusangaza. Hoteli Sunset tumeambiwa magovernors, madios, macounty commissioners, ministers walikuwa wanakuja katika hii hoteli. Ndio. Mbali na hapo, mnaangalia hapa jini vile vitu imeenda. Sasa hii ni affordable housing. Hapana, tusifike huko kwanza. Tunapata kuona serikali wako na mpango hapa maalum kabisa kwamba ile eneo lina miliki ya watu fulani ambao wanatakiwa wao ndio wanatakiwa kumiliki hapa. Lakini unadhani kwamba hawa watu wanaobomolewa hapa watapata fidia? Sidhani kama kuna fidia yoyote. Kama kungekuwa na fidia wangehamishwa. Ndio. Kama mtu asikudanganye. Kama kungekuwa na fidia, wangekuwa wanabeba hizi vitu unaona hivi. Wangekuja wachengewe nyumba ndio hizi zipomole, zipomolewe. Kwa hivyo hakuna vidia jamani. Mtu usidanganywe. Upo utaratibu maalum, kuna askari polisi ambao wanahakikisha ulinzi na usalama, vitu havichukuliwi holela. Maaskari hapa nafikiri mmeona nyuma hapa kwa kamera, kama mmeshaona. Hali yao ni kudhibiti, wahakikishe kazi imefanyika. Lakini pia kulinda mali. Mali gani? Mali imeshaharibiwa tayari. Ni kusudia mali iharibike. Yaani nyumba zitolewe. Yaani sawa, nyumba zinavyotolewa zile yale mabaki ambayo yanaweza kutumika sehemu nyingine, maana yake ndio yanalindwa kama hivi. Ndio nakujibu ndugu yangu hivi. Wako kwa kulinda mali na maisha, si ndio? Lakini hapa sio kulinda mali, hapa ni kupomoa. So they are here wasudie paka kazi ifanyike. Sawa. Hii ni Sunset Hotel iliyokuwa Sunset Hotel, maana sasa imebomolewa. Hakuna tena Sunset Hotel. Lakini tunakuzungusha mtazamaji wa Channel 7 News TV kokote ambako utakuwa unaona mazingira yanavyoharibiwa na vitu kama hivyo. Utapata kuona nini ambacho kinajiri katika eneo hili la kaunti ya Machakos, lakini mtaa wa Mavoko. Kwa hiyo tuko katika mtaa wa Mavoko, kaunti ya Machakos. Bado mambo ndio mambo bado sio mazuri. Kwa hiyo tuzidi kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Tuko bado hapa. Karibu sana Channel 7 News TV East Africa.